wagombea walikuwa wanne na kura ni kama ifuatavyo: Aza Liange amepata kura 10. Penina Machere amepata kura 45. Salama Ludete amepata kura 92. Deo Kahumbi amepata kura 111. Kulingana na matokeo haya, wajumbe halali waliochaguliwa sasa kuwa wajumbe wa siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Tabora mjini ni ndugu Deo Kahumbi na Salama Ludete. Zangu, nashukuruni sana kwa kuniunga mkono. Katika mashindano yote kuna mshindi na mshindwa. Kwa hiyo ukishinda leo unajipanga kesho. CCM oyee! CCM oyee! Waheshimiwa wajumbe wenzangu, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Tuko pamoja. Tunasonga mbele. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio wajumbe halmashauri kuu, kwanza kabisa niseme napenda niwashukuruni sana wote kwa kuniamini kunichagua kuwa mjumbe wa kamati ya siasa wilaya. Niseme tu tuko pamoja, tutashirikiana kwa pamoja, kazi iendelee. Niseme oye. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa sana wajumbe, nawashukuruni sana kwa kunirudisha tena kwenye kamati hii ya siasa ya wilaya. Mtakumbuka kwamba nilikuwa ndani ya kamati hii lakini nilijiuzuru. Kwa kweli sikumshirikisha mtu yeyote, nilipoamua kujifuzuru. Na barua yangu ilikuwa imejieleza kabisa kwa nini nimejiuzuru. Baada ya kujiuzuru, taarifa zikusambaa sana kwa sababu niliendelea kupangiwa kazi za kamati ya siasa na mimi niliendelea kuzitekeleza kama kawaida. Lakini baada ya muda, baada ya watu kulaumu sana, niliomba kwa nini nisibatilishe barua yangu. Nikaibatilisha. Baada ya kuibatilisha sikupata majibu. Nikaendelea kufuatilia. Nikamwendea kiongozi mmoja mkubwa sana. Alichonijibu aliniambia, bwana